Habari ndugu mfuatiaji wa channel yetu ya Kanyankole TV, niweze kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika channel yetu ya Kanyankole TV. Lakini nikukumbushe kama unahitaji kuweza kupata mafunzo pamoja na video za stage za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255715728736, na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stage za mapenzi. Leo nimeweza kusogezea njia rahisi ya kutuma mpaka Akojoe mwenyewe. Tuweze kufahamu kwamba baadhi ya wanawake wengi wanapokuwa nje kitendo la ndoa, kwa kawaida wengi wao wafikishwe kileleni. Kwa hiyo nimeweza kusogezea njia ya kuweza kufanya ili mwanamke yeye mwenyewe aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kuweza kukojoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kunisikiliza au uweze kufahamu ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili mwanamke aweze kukojoa pale unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, nyonya chuchu kama mtoto mdogo. Fanya kama unanyonya chuchu huku unamungunya taratibu. Hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke kuweza kupandwa na hisia zaidi, na tuweza kufahamu kwamba mwanamke ni rahisi zaidi kuweza, ni njia rahisi ya kuweza kumpandisha hisia. Na pia unapokuwa unanyonya chuchu, hakikisha unakuwa unazimungunya taratibu taratibu. Hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi, na pia itapelekea mwanamke kuweza kupata hisia zaidi. Kwa ni njia moja wapo ambayo itaweza kumfanya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuifuata ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia njia ya pili ni kunyonya kitovu. Hakikisha unanyonya kitovu kwa mahaba zaidi. Hali hiyo itaweza kumpelekea mwanamke kuweza kujifuzungusha kiuno kwa sababu ya raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kupata hisia zaidi, na pia itakuwa njia rahisi ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni stahiki kuweza kuifuata ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Na pia jambo lingine, nyonya kisimi na pia sugua G-spot. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba unaponyonya kisimi ni njia rahisi sana kuweza kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuifanya ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, na pia aweze kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu unapokuwa unanyonya kisimi utamfanya mwanamke apate hisia zaidi. Na pia nyonya kisimi kwa kutumia ulimi kwa ufasaha zaidi. Hali hiyo itaweza kumfanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi, na pia itapelekea mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kufanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Na pia jambo lingine au njia nyingine ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi ni staili za kambale, yani staili ambazo zinafanya kisimi uweze kukisugua kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivi, itakuwa inapelekea mwanamke kuweza kusisimka zaidi na kuweza kufanya mwanamke aweze kupandwa hisia zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufanya hivyo ili mwanamke aweze kupata hisia. Mfano kama staili ya kambale ni staili moja hapo ni mbuzi kagoma, pia kifo cha mende. Ni staili hizi hufanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi kutokana na jinsi ambavyo uume utakuwa unaingia wote katika uke mwanamke. Hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuifuata ili mwanamke aweze kukojoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni hatua ambayo kinapoifuata itapelekea mwanamke kuweza kupata hisia zaidi na kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia mbinu nyingine, jambo lingine ni kukumbusha kwamba bonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali kupitia channel yetu ya Kanyankole TV. Lakini pia hakikisha kama unahitaji kuweza kupata ushauri pamoja na video za stage za mapenzi, hakikisha unanitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255715328736, utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stage za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika
katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Lengo letu ni kuweza kukuhabarisha na kuweza kukupa mafunzo mbalimbali na kuweza kunusuru ndoa yako ambayo itakuwa katika hali tete katika swala kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo yetu. Asante.